Barua ya kocha namba 139, jinsi watu sahihi wanavyoweza kuongeza nafasi yako ya kukutana na bahati nzuri kimafanikio. Rafiki yangu mpendwa, bahati ni moja ya sehemu ya mafanikio. Yaani moja ya vitu ambavyo vitafanya ufanikiwe ni kukutana na bahati nzuri. Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa viko nje ya uwezo wetu, lakini ni muhimu sana kwenye safari ya mafanikio. Sasa kwa kitu ambacho wengi hawajui kwamba bahati huwa zinatengenezwa. Yaani bahati sio kile kitu kwamba bwana alikutana na hiki na hiki na hiki ndio maana akafanikiwa. Hapana. Bahati huwa zinatengenezwa. Na kuna mambo ambayo ukiyafanya yanaongeza nafasi ya kukutana na bahati, wakati mambo mengine ukiyafanya yanapunguza nafasi ya kukutana na bahati. Na moja ya maeneo ambayo yanaweza kaongeza au kupunguza nafasi ya bahati ni watu wanaokuzunguka au watu unaotumia nao muda wako mwingi. Hiki kitu ambacho watu wamekuwa wakijui, hawajuagi athari ya watu kwenye safari ya mafanikio, na matokeo yake sasa wanaruhusu kila mtu kunyoa maisha yao na inakuwa na madhara ambayo ni makubwa. Kwenye barua hii namba 139 nimeeleza jinsi watu sahihi wanavyoweza kuongeza nafasi yako ya kukutana bahati nzuri. Na kuna vitu vitano ambavyo nimezungumza kwenye barua hii ambavyo ni muhimu sana utakao vielewe na uweze kufanyia kazi. Kitu cha kwanza ni kwamba mazungumzo ya kina yanapanua uwezo wa fikra. Athari kubwa ambayo watu sahihi wanaleta kwenye mafanikio ni aina ya mazungumzo ambayo mnayafanya. Wale kwa wanasema kwamba watu wa kawaida wanajadili watu watu wa wastani wanajadili mawazo, vitu, issues, na watu wanaofanikiwa wanajadili mambo makubwa. Sasa hebu angalia watu wanaokuzunguka mkikutana mnajadili nini hasa. Kama mnaanza kujadili watu, fulani kafanya hivi, fulani kafanya vile, huyu vile, jua hapo hakuna mahali mnaenda. Kama mnajadili matukio, nini kimetokea, kuna hiki, kuna kile, michezo, siasa, vita, sio nini, nako jua hakuna nafasi pa umetekeleza. Lakini kama mnajadili mambo makubwa, mnajadili mafanikio makubwa, mnajadili fursa mbalimbali, mnajadili, ile inafungua aina fulani ya fikra, inafungua namna fulani unavyoona mambo, na hiyo inaongeza nafasi ya wewe kupata matokeo makubwa sana. Jambo la pili, marafiki sahihi wanakuweka karibu na fursa. Watu sahihi wanataka kukuona wewe ukipiga hatua, wanataka kukuona ukisonga mbele zaidi. Kwa hiyo hawawi wazito kukuonyesha baadhi ya fursa ambazo wanazihitaji ili ufanikiwe. Tena zaidi wanataka sana ufanikiwe kuliko hata wanataka kufanikiwa wao. Na hiyo ni muhimu sana ambalo kwa wengi linakosekana. Jambo la tatu, mazingira sio ya kuhukumu yanaongeza ujasiri wa mawazo. Moja changamoto kubwa kwenye mazingira yanayozunguka ni uharaka wa watu kuhukumu. Yaani fanya jambo lolote watu watari wanakuhukumu. Wewe kwa sababu uko na hivi. Wewe kwa sababu wewe unaona, yaani watu hawaliangalii jambo na wakalizungumza kwa namna lilivyo, wanakimbilia kukuhukumu. Kwa nini limetokea? Kwa nini halijatokea? Kwa hiyo inapelekea watu kuhofia kuzungumza baadhi ya mawazo yao, wanaofikiria tunaonekana mbona mjinga sana, unafikiria kitu gani hicho? Yaani kwa watu wengi wanaogopa kwa sababu wanaogopa kuhukumiwa. Lakini unapokuwa na watu sahihi hawawezi hawakuhukumu, wanachukua kila wazo wako nalo, wanajadili, kuboresha na kuweza kupiga hatua. Lakini jambo la 4, kundi sahihi linakupa msukumo wa kukua. Ukweli ni kwamba, na hii imekuwa ni kanuni ya muda mrefu kwenye eneo la mafanikio. Mafanikio yako ni wastani wa mafanikio ya watu 5 na kuzunguka. Watu 5 wanatumia muda wako mwingi. Kwa hiyo unazunguka watu ambao hawafanikiwi, hawezi kuruhusu ufanikiwe. Ukizunguka watu ambao wanafanikiwa watakusukuma na wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo inaongeza nafasi ya wewe kukutana na bahati nzuri kimafanikio. Na namba 5, bahati huwapenda watu walioko kwenye mzunguko sahihi. Bahati haitakufuata umekaa, bahati itakufuata unalalamika. Inakufuata ukiwa kwenye mwendo, ukiwa kwenye mchakato wa kuleta mafanikio, wa kupiga hatua ambazo ni kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na watu sahihi ambao mnafikiri kwa usahihi, mnashirikiana vyema, hamna kuhukumu wengine, inaongeza nafasi, inakuweka kwenye mwendo sahihi ambao itakupeleka wewe kukutana na bahati. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kundi kidogo cha watu basi, kwa watu wengi, watu wachache ambao kuna mahali wanaenda na mnasukumana kila mmoja kuweza kupiga hatua.
hiyo inaongeza sana nafasi ya kukutana na bahati na kupiga hatua ambazo ni kubwa kabisa. Rafiki, nenda kwenye Tanzanite Skills Academy, nenda kwenye barua au newsletter, alafu nenda kwenye barua ya kocha, fungua barua namba 139, isome na ifanyie kazi ili uweze kupiga hatua ambazo ni kubwa. Unapomaliza barua hii, tafakari ni aina gani ya watu ambao unatumia nao muda wako mwingi, namna gani utawatumia kuongeza bahati yako. Ukawe na siku bora kabisa leo rafiki.